Sasa hii ni kuweka mbolea. Mbolea iko na jina ingine ya Kiswahili? Ama ni hiyo hiyo tu? Kuna mbolea, labda uite samadi. Samadi. Samadi lakini si ni ile mbichi mbichi hivi. Na jina lingine tu labda. So in English it's manure. Hii si rahisi sasa ikauke. By April itakuwa imeinuka. Alafu haujazi, naweka kiasi tu. Lete hivi. So upanzi wa maua. Hii ni Italian cypress. Inaitwa Italian. Haiendangi mbali. Nakuwa short. Una kanyaga kanyaga hivi kama utamnyunyizia maji. Na usisahau utakuwa unaiwekea maji. Kuna zingine pia naona nikiwa nawekea tu zote tunawekea. Iko smart. Nasema smartically. Kazi ya mikono yako. Mtu wenyewe unaitwaje? Mimi sijui kwa